Yes, we are doing scales. Felisa on the piano. We've done with the C, D, E, F, G, A. Now we are on the last key, your white notes. Inaitwa key B. Key B, zingine tumeona ziko na similarities mingi, lakini hapa tukifika kwa key B, key B utakuta tulikuwa tunaanza na sote zikiwa kama hapa, tukianza chini tulikuwa tunaanza na pinky finger pale, lakini hapa tutaanza na fourth finger. Do zote tulizoanza na pinky on the left hand na tukaanza na thumb on the right hand, lakini sasa tutaenda kuanza key B na the fourth finger. Key B inaendaga hivi, ni B, C sharp, D sharp, E, F, G sharp, ni F sharp, G sharp and A sharp. Alafu namalizia kwa B. On the left hand, B, kwa hivyo ni 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, kwa hivyo ni 4, 3, 2, 1. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Unaona, ukicheza hivyo fingering zinakuwa smooth. Na ni rahisi kucheza legato hapa kwa hizo vitu. Yani smooth. Unaweza cheza zikiwa smooth sana. On the right hand, unaanza na thumb. Hii ni kama haina mabadiliko sana. Thumb ni B, C sharp, D sharp, E, F sharp, G sharp, A sharp and B. Ama unamalizia na hii, lakini kama unataka kupanda octave ya juu, tunasonga na hii thumb ikiwa under. Kwa hivyo tunaenda B, C sharp, D sharp, E, F sharp, G sharp, A sharp, B. Kitu kama hiyo, ama tunamalizia na hii kani, kumaliza kani songa mbele, thumb inaenda ada. Let's do two octaves. B, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, inaenda hivyo ikijirudia ikijirudia. Kwa hivyo 1 1 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 namalizia huko juu na 1. On the left hand tunaanza na 4 4 3 2 1 4 3 2 1 3 2 1 4 3 2 1 4 3 2 1 3 2 1 4 3 2 1 3 2 1 4 3 2 1 3 2 1 4 3 2 1 4 3 2 1 4 3 2 1 4 3 2 1 kitu kama hiyo. Tucheze mikono yote bidi 4 3 2 1 on the left hand, lakini sasa nacheza zote, kwa hivyo inaanza 1 2 3 1 on the left hand. Yes, tunaenda hivyo pole pole, tunahakikisha tumepata ile kitu tunataka. Good. Na tumeenda vizuri sana sana sana.